Karibu mpendwa mtazamaji katika mada nyingine ambayo nimekuwa nikitafakari na imekuwa na ujumbe juu ya Irani dhidi ya Israeli, lakini pia dhidi ya Ukristo. Mgogoro wa Mashariki ya Kati umekuwa mgogoro unaoripotiwa zaidi kama si kwa muda wote katika vyombo vya habari kuliko migogoro mingine. Sababu kwa nini inakuwa hivi? Kuna sababu za kiroho na sababu za kimwili. Sababu za kiroho ni unabii uliwekwa na Mungu mwenyewe katika Mwanzo 3:15. Uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Israeli ndiye mwanamke mwenyewe na huko anatokea Kristo Yesu wa Wakristo wote, hivyo huwezi kuitenga Israeli na Ukristo. Hivyo chuki inayoonekana kwa Israeli sio chuki tu ya Waisraeli, ni kwa sababu wameshughulika na Hamasi. La hasha, ni kwa sababu shetani anataka kufuta Ukristo, yani usiwepo. Kwa hiyo ni lazima aanze na mzizi wa Kristo mwenyewe, nini ambacho alifanya, kama ambavyo alishughulika na Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo Israeli kama mzazi lazima ashughulikiwe. Hivyo mataifa yote yanasimama kwa nia ya kuona Israeli kwamba haiwi taifa, yanatumika sawasawa na mpango wa Ibilisi. Imani ya taifa la Irani, hasa katika utawala huu, sio Wairani wote. Wako Wairani ambao ni watu wazuri, wanafahamu historia yao vizuri, lakini wako viongozi ambao wanaamini kwamba kutokana na imani yao watengeneze mazingira ya ujio wa kiongozi wao au Mahdi, mtawala wa dola kubwa ambayo itakuwa dola ya Kiislamu. Sasa wao wanaamini wanaweza kumlazimisha akaja kwa kutengeneza machafuko katika dunia, na huyu kwa mujibu wa imani yao wanaamini kiongozi huyu ataifanya dunia nzima kuwa ya Kiislamu, lakini ataufuta Ukristo na atamsilimisha Kristo naye ili awe Muislamu. Hayo ni mambo mengine, lakini si hasa ambayo nitaka tuyajadili ndani. Hivyo ili Mahdi aje ni lazima kuwa na machafuko ya kutosha. Ndio maana Irani wanafadhili Hamasi, Houthi na Hezbollah. Kwa hiyo ishu yao si kwamba wanawaonea huruma sana watu wa Gaza au Palestina, la hasha. Lakini jambo la tatu ni Ibilisi anahitaji kuabudiwa na wanadamu wote. Sasa ili ajifanye kuwa Mungu ni lazima akae kwenye hekalu. Wapi? Lazima akae katika mji wa Mungu ambako hekalu la Mungu lilikuwa. Ndio sababu Israeli, Ibilisi anaitaka sana ainyakue hili eneo la Israeli na kufanya Yerusalemu kuwa makao yake makuu. Sasa imani hiyo ambayo tumeiona kwa hawa Wairani ambao wamesimama ili wafanye hayo ambayo wanayaona ni sawa kwao, na kumbe Ibilisi nyuma yao anataka kufanya vita ili afanye makao yake makuu katika eneo ya Yerusalemu. Kwa hiyo ndipo sasa tunaona kiini cha ugomvi, si kwamba ishu ya Gaza na Palestina au Israeli na Palestina. Ni shetani yuko kazini. Kwa hiyo sisi tumeingia katika mambo ambayo hatuyajui. Tumeingia tunashindana, lakini nyuma yake kuna picha kubwa sana. Lakini kukumbushe kwamba Yerusalemu ni mji mtakatifu, ni mji pekee wa Mungu ambao Mungu ameuweka duniani na miji mingine amewaachia wanadamu. Sasa sababu za kimwili ni zipi? Ni zipo, tumeziona za kisiasa na kiuchumi, ikiwemo Israeli ni eneo la kimkakati kwa utawala wa dunia. Mtawala yote ambaye anatakiwa kuitawala dunia ni lazima ishike Israeli pale. Lakini historia ya dunia inaanza hapa. Ni kama mambo mengi ukiangalia yanaanzia Mashariki ya Kati. Kwa hiyo ni eneo muhimu katika historia ya dunia. Lakini niseme ni lango la ulimwengu wa mwili na ule usioonekana. Tunasema ulimwengu unaonekana kwa macho, lakini pia ni ulimwengu usioonekana kwa macho. Uwepo wa akiba kubwa ya mafuta pamoja na gesi kwenye eneo hili la Mashariki ya Kati, unafahamu, hii inapelekea watawala wengi watamani kushika hili eneo, kwa limekuwa ni eneo muhimu sana. Lakini pia ujio wa dola moja, wanaita wenyewe New World Order. Viongozi wengi wa kimataifa wamekuwa wakitaja juu ya New World Order, utawala au dunia au dola ambayo itatawala dunia katika mtazamo mpya na kila kitu kitaweka katika namna mpya. Lakini pia mustakabali wa siasa na hali ya dunia uko hapa katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa sababu hizo ni muhimu kwa mtu yeyote kufuatilia kwa ukaribu yale yanayotokea Mashariki ya Kati, yani katika Israeli, na kuiangalia bila kutegemea tu vyombo vya habari vya kimataifa. Kuna haja ya kutafuta vyanzo vingine vya habari, kisha kusoma Biblia, lakini pia na kutulia chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Lakini mimi nimalize
kwa kukumbusha kuomba kwa jina la Yesu Kristo, lakini mkumbushe Bwana asiache kuliandika jina lako katika kitabu cha uzima. Niseme Mungu akubariki sana. Amen.